tu na shughuli. Tu na jambo ni mazuri mwa kana kuata mazuri mwa time zingine shina ngatua pa tu Daisy. Lakini wewe unajua wewe unakupa ndo umeivia Mazu school. Lakini unajua pia mimi kulike. Sana mbona wangu unanifanya fanya hivyo lakini. Sisi true, si unajua mashughuli lakini. Usiwaki hivyo mwazi. Lakini unajua ni mtu asilia. Sasa mimi nafaa kuna kama at least mapema. Tunakaa hapo hivi mwazi tunakaa ukiasi. Next time tutakuja. Wacha changa ma stories za next time. Lakini si unajua one time mwazi hapo hivi. Chap mwazi. Lakini next time tutakuja mapema. Mambo. Poa sana mambo. Poa. Poa, nilikuwa nimekumiss. Yeah, pia mimi nimekuwa hata mbaya na ndio umechoka. Nimechoka but it's nice nishafika. Oh, uko na mgeni. Mambo? Poa sana. Unaitwa? Daisy. Oh, Daisy. What a dress. Nifa wewe ni mgeni wetu. Ameshift leo. Leo ndo amehama amekamuku leo. Ulikuwa umekuja kuzima moto ama? Wewe ndio unazungumza kama na hiyo siku yote au siki baridi? Okay. An interesting neighbor I see. So Daisy, nimefika na mimi ndio mwenye hapa. It was nice meeting you and seeing you. So I think you can give us some space. Wewe ndio kwa nini ndivyo mtu ukaribisha wageni? Sasa hata unampikia chai. Mimi nimpikia chai au umepikia neighbor yako chai? Sina kuambia umefika tu saa hii. My friend, Daisy, see we'll see each other around. Thank you. Shikwepe. Sasa hapo. Sasa. Okay, bye. Bye. Babe, tutakuwa naleta usichana na vanguo fupi kwa nyumba shwali. Sasa na nimekuambia ndode mama ya mie huku tu leo. Mimi ana simjui. Really? Yeah, sio mimi ni Mr. Kuspoil mundi yangu. Sasa wewe unaanza hapo hivi na mastori zingine sijui zinakakaaje na ndio nilikuwa nikukata. Lakini unajua uwezi ni flex. Really? Hata ukiwa na uwezo. Aje sasa. Mimi kwa nimekumiss. Mimi kwa nimekumiss. Really? Eh. So babe. Plans za hiyo mwaka ni aje? Babe, like I like how you play with my hair.